Ladies and gentlemen, Eric Omondi, upper president of Comedy Africa. Yo, yo, this is Cushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima. Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.